Madam, take 3 steps back, madam. Throw it back, cut in BT. Madam, nataka nikupeleke out. Out tena, niko nje bro. Madam, acha kuwa hivyo. Guess what's in my wallet? Guess what's in my wallet, madam? Hakuna ni ID. Definition of who I am. Nainua njuu. Hai definition. Unaona? Sasa ID iko hai. Na niko hai. Unaona, madam? Hai. Wewe baki acha nikatie huyu.